limeachiwa kijiti hiki na Bonge pamoja na Safina, lakini leo kuna taratibu tofauti kidogo tusikariri maisha. Leo tutapata baraka bwana. Unajua actually tunaenda saa 8. Kwa hivyo lazima tumweke Mwenyezi Mungu karibu. Unajua sisi ni kina nani basi. Tusifanye maombi huko ndani ya extended furahi day. Eh bwana, leo usitukariri bwana. Amefanya vizuri sana MK kutufanyia hii surprise ya leo. Kama producer ameamua kutufanya leo tuungane kwa pamoja na wadau wote ambao tumekubaliana kwamba tutaenda saa 8 ili tupate vibe kidogo la kushukuru. Nani kwa mara nyingine tena? Maria, mambo vipi? Poa, za kwako. Uko vizuri. Mimi niko safi bwana. Umekuwa ukifanya muziki kwa muda mrefu sana. Ndio, ni kazi rasmi. Na okay, yes. Sawa. Muziki unauonaje kwa sababu wewe unafanya gospel music? Muziki ni mzuri kwanza. Kwa upande wangu niseme, na muziki kwangu niseme ni muziki kwangu ni kama maisha yangu. Okay. Yes, kwa sababu tangu niko mdogo ninapenda sana muziki. Yani namaanisha nikiwa bado niko Sunday school miaka 3, 5, 4 mpaka wakati huu nimefika hivi. Sawa, wasanii wengi wa gospel wanafanya kwa groups, kwa maana ya choir. Wengine wanajiunga na vikundi vya hapa na pale, lakini pia wengine pia na support kwa maana ya vikundi nimemaanisha. Wewe umefanya pekee yako kama ambao wanafanya kina Good Luck Gospel, kina Paul Clement, kina Joel Lwaga. Unajiamini vipi kwa kufanya muziki pekee yako? Mimi kwanza nimeanzia kwenye choir hizo nilisema. Okay. Nafanya pia kwenye vikundi vya kusifu na kuabudu. Ndio. Na mpaka sasa hivi niko nasimama mimi kama Maria, japokuwa ndio kwanza nimeanza official yani rasmi. Okay. Ila bado huko kwingine bado nimeendelea na kwaya nyingi ambazo nimefanya nazo kazi. Na vikundi vingi ambavyo nimefanya. Nataka niseme. Mariam, kama Mariam tangu na kutana naye mara ya kwanza. Yes. Ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana. Okay. Na kuna nyimbo nyingi sana zinafanya vizuri hapa Mwanza ambazo amehusika kwa asilimia kubwa sana kuzitengeneza yeye. Na alijua hilo. Mimi Mariam namfahamu bwana. Ya, kwa hiyo kama yeye alikuwa hajui, mimi ni shabiki yake mkubwa kweli kweli. Ya, tumeleta kipaji kikubwa. Nakupa heshima tena ya dhati kuutambulisha wimbo wako wewe mwenyewe. Kwa sababu leo management haipo, ipo mwakilishi wa management BIG Biggie. Yeah. Sawa bwana. Kwa niaba ya Biggie tambulisha wimbo. Wimbo wangu unaitwa Asante Mungu. Okay. Haya, nisikie kama unaweza mambo bwana. Tupige live. Aha. Ay, bora sala. Hujawezi kusikilizwa na watu ambao wameokoka tu au ni special watu wa kanisa. Au ni watu wa aina gani. Kila mtu anaweza kusikiliza huo wimbo. Okay. Na kusema kweli hapa Mungu ametenda jambo kwa namna moja au nyingine. Ni lazima nimshukuru na inanipasa nimshukuru kwa kila ambacho Mungu amenifanyia, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajawahi kutendewa jambo na Mungu. Sawa bwana, sisi tuna ahidi kama media. Yes. Tutakusupport. Nashukuru sana. Tupo kwa ajili ya kazi nzuri. By the way, hapa ni nyumbani. Tutakuona. Kwa sababu wewe ni msanii wa kwanza wa kike wa gospel kuja kutambulisha ngoma yako hapa, basi ninakupa offer. Asante. Ngoma zako zote ambazo umewahi kuzifanya niachie. Umeona bwana eh? Lakini pia ngoma zingine zote ambazo tutakuwa nazifanya. Usisite kuzileta.
Hapo utapata kitu inaitwa maximum promotion. Okay. Na Instagram nipo kama Maria Gerard official. Okay. Facebook na tumia Maria Gerard. Na email yangu ni Maria Mariam Gerard official @gmail.com.